Simu tafuta shilingi 3,000 nikuonyeshe mahali utapata. Kaseni kasi bwana. Sinema ndio hii ninapiga, kesho nipelekea watu wa nini? Watu watazame. Endeleeni, inaendelea. Dakika 1, dakika 2 Hii ni sinema, nochokola kwa YouTube. Mama ya YouTube. YouTube. Umamota. Kitu gani? Taka kitu gani? Mbaya kitu gani? Kitu kidogo. Kiasi gani? Unajua tu kawaida. 10,000. 10,000 tu. Mmejenga nyumba nyingi sana hapa bwana. Hizi nyumba ni nyingi sana ama wanaonaje kijana? Iko nyumba ngapi hapa? 30, karibu 30, ndio? 30 au 25? 10, 15, 30 na nyumba. Naipiga picha. Habari mheshimiwa. Arolaina. Arolofsieko. Efsieko. Manyeta hai. Arolaina efsiekwe. Ojina. Sawa. Sasa hiki naenda sasa Ojina, mimi nataka usalimie watu hapa, useme mambo mawili matatu. Lakini sasa ubaya napeleka kazi. Na hii ni video napeleka kwenye YouTube. Unajua YouTube? Kuja tuko na nataka tuoje hapa kidogo. Semeni toeni maoni kuhusu kazi ya mjengo hapa Kericho ama hapa nchi ya Kenya kwa jumla. Ili kwamba watakokutana na hii sinema yetu hii, watakutana na hii video yetu hii, wapate ushauri ambao labda utakuwa umetoa wewe na mwenzako hapa. Ni ngumu. Kwanza kubeba tu zibiti. Na kukoroga. Kuchanganya. Na wewe fundi, hebu sema mawili bwana, namna gani? Si mbaya. Fundi amezoea. Amekoroga kweli tangu alipoenda chuoni kusomea kazi ya ufundi, kujenga kazi ya ujenzi mpaka sasa. Hii yangu ni maalumu, inadaka kila kitu hapa. Kila sauti ambayo inatoka hapa. Jamaa na wewe ni vipi bwana? Mimi? Jamaa analalamika anasema kazi ya mjengo ni ngumu, ni mbaya sana. Kazi ya mjengo pesa ni kidogo. Sema namna hiyo. Kumbe ni pesa. Wafundi wenyewe na kusumbua, hadi hata unapigiwa makelele mchana usiku wote. Hata ukilala. Unalala tu ukisema kwa maoni yako ungeona wape watu pesa kiasi gani kwa nini? Kama ni mtu wa mkono, atakana kuwa anapata 1,000 na fundi apate 1,500. 1,500. Na mtu wa mkono 1,000. Na sasa hivi wanalipa ngapi? Kingi niambia 300 mwisho. Salala. Ndogo sana bwana. Hiyo tofauti ni kubwa sana. Sawa, tunatakanga namna hiyo. Alafu sasa hii video yetu kule tutakao iweka tutakao iwache huko. Wakikutana naye wanapata wananchi wamesema maoni vile hali ilivyo kule. Inchi vile inakaa wanajua tunavumiza watu na maoni. Sasa huyo Ojina anasema kwa sababu ya kukoroga hii simiti na kuinua mawe na kufanya iko teknolojia. Unaona? Iko teknolojia kukoroga na kuinua na kufanya hayo mambo. Mwambie makampuni yenu ya ujenzi yafanye nini? Yanunue nini? Mashini yatumie. Kuliko kuwaumiza, kuwafinya, unavunjika. Kama Ojina amesukuma, unaona vile ameyeyuka. Amerana, amekonda sana.
Au hata kama umekula kwako haukula, mkubwa hataki kujua, yeye anataka tu aone simiti inaenda, kukoroga inaenda. Ukisijia kidogo kiteleza ukianguka, hataki kujua, wewe enda utarudi kesho, siku ya leo upate. Na umefanya kazi tangu asubuhi, saa 4 saa 5 anakuambia enda nyumba. Si ni hivyo? Sawa wanaume, tuonane wakati mwingine. Sawa.